tatu, Ayubu 33:14. Tunaomba. Baba, tunasema ni asante jioni njema. Tunapoanza ujumbe wa siku ya leo, tunaomba Bwana uweze kuwa pamoja nasi. Nitumie mimi mtumishi wako kama chombo tu. Maandiko yote ambayo nataka watoto wako wasikie jioni ya leo, ninakuomba kwa unyenyekevu mfalme nikumbushe. Niatoe kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Mapenzi yako yakitimizwa, ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini. Amen. Amen. Sema mtumishi. Inasema, sawa. Kwa kuwa Mungu unena mara moja. Kwa kuwa Mungu unena mara moja. Naam, hata mara ya pili. Hata mara ya pili. Ajapokuwa mtu ajali. Soma. Katika ndoto. Mungu ananena katika ndoto. Katika maono ya usiku. Anaongea katika maono ya usiku. Usingizi mzito wajiliapo watu. Soma. Katika usingizi kitandani. Ndio. Ndipo uyafunua masikio ya watu. Ndipo Mungu yafunua masikio ya watu. Na kuyatia muhuri mafundisho yao. Na kuyatia muhuri mafundisho yao. Ili amuondoe mtu. Ili amuondoe mtu. Katika makusudio yake. Danieli 7:1. Tunaanza gia siku ya leo. Ndio. Mungu anazungumza mara ya kwanza. Naam. Hata mara ya pili. Mungu ametuonya wapendwa. Watoto wake wakapata kusikia ujumbe wa malaika watatu. Naam. Lakini watu wengi hawana wakati wa kusikiliza ujumbe wa malaika watatu. Ubarikiwe wewe pamoja nami ambao tuko hapa jioni ya leo. Tunataka kusikiliza ujumbe wa malaika watatu. Naam. Maandiko yanasema Mungu zungumza mara moja, hata mara ya pili. Danieli 7:1. Soma. Katika mwaka wa kwanza wa Belshaza mfalme wa Babeli. Sawa. Danieli aliona ndoto. Danieli aliona ndoto. Na maono ya kichwa chake kitandani mwake. Sawa. Basi akaiandika ndoto. Akatoa habari ya jumla ya mambo hayo. Na akatoa tu habari ya jumla ya mambo hayo. Danieli akanena akisema. Na usikilize lugha ya Danieli. Akanena akisema. Naliona katika maono yangu wakati wa usiku. Danieli anasema aliona katika maono yake wakati wa usiku. Natazama. Natazama. Hizo pepo nne za mbinguni. Kitu cha kwanza Danieli alichokiona. Aliona upepo mkali wa mbinguni ukivaa nini? Zilivuma kwa nguvu juu ya bahari kubwa. Zilivuma kwa nguvu juu ya bahari kubwa. Ndipo wanyama wakubwa wanne. Danieli anasema akaona wanyama wakubwa wanne. Wakatoka baharini. Wakatoka ndani ya bahari. Wote wa namna mbalimbali. Hakuna mwenye alifanana mwingine. Wote wa namna mbalimbali. Soma. Wa kwanza alikuwa kama simba. Danieli anasema wa kwanza alikuwa kama. Uelewe Kiswahili vizuri. Unaposikia kama ina maana sio asilia. Nimevaa koti kama ya pasta. Sio ya pasta. Ni kama. Iko na maboti. Ya pasta haina. Oshike kitu hiyo. Wa kwanza alikuwa kama simba. Alafu. Naye alikuwa na mabawa manne. Inasema hivi. Wewe. Naye alikuwa na mabawa ya tai. Alikuwa na mabawa ya tai. Nikatazama. Ndiyo. Hata mabawa yake yakavutuka manyoya. Sawa. Akainuliwa katika nje. Akasimamishwa juu kwa miguu miwili kama mwanadamu. Alafu. Naye akapewa moyo wa kibinadamu. Simba akapewa moyo wa kibinadamu. Usikose kwenye mkutano utaelewa mambo mengi. Akapewa moyo wa kibinadamu. Tena mka mtumishi. Natazama. Ndiyo. Mnyama mwingine wa pili. Danieli alipokuwa anashangaa na mnyama wa kwanza, akaona mnyama mwingine wa pili. Kama dubu. Alikuwa kama dubu. Sio dubu. Kama dubu. Naye aliinuliwa upande mmoja. Alafu. Na mifupa mitatu ya mbavu ilikuwa kinywani mwake. Katika meno yake. Sawa. Wakamwambia mnyama huyo hivi. Sikiliza ujumbe ambao dubu alipatiwa. Wakamwambia nini? Inuka ule nyama tele. Dubu akapatiwa, akaambia inuka ule nyama tele. Kisha? Kisha nikatazama. Alafu. Na kumbe. Ndio. Mnyama mwingine kama chui. Sio chui, ni kama chui. Naye juu ya mgongo wake. Alikuwa na nini? Alikuwa na mabawa manne kama ya ndege. Chui alikuwa na mabawa manne kama ya ndege. Inaendelea kusema hivi. Barikiwa. Mnyama huyo alikuwa na vichwa vinne. Na chui huyo alikuwa na vichwa vinne. Akapewa mamlaka. Na chui akapewa mamlaka. Soma. Baadaye nikaona katika njozi ya usiku. Kitu gani? Natazama. Natazama. Mnyama wa nne. Danieli akaona mnyama wa nne. Mwenye nguvu. Tena ni mwenye nguvu. Mwenye kutisha. Soma. Mwenye uwezo mwingi. Ndio. Naye alikuwa na meno ya chuma makubwa sana. Aya, alikuwa na meno ya chuma. Unaona mnyama wapi na meno ya chuma? Hata crocodile yako na meno mingi. Lakini anaga meno ya chuma. Naam. Danieli anasema aliona mnyama alikuwa na meno ya chuma makubwa sana. Alafu inaendelea kusema hivi. Soma. Alikula na kuvunja vipande vipande. Ndio. Na kukanyaga mabawa kwa miguu yake. Sawa.
huyo alisema alikuwa na sio simba. Lakini kidogo nikimwangalia alikuwa anakaa simba. Alikuwa na mabawa. Na akapewa moyo wa kibinadamu. Naam. Akalinganisha kana anafanana nini? Na simba. Wa pili akasema alifanana na dubu. Wa tatu sio chui lakini alikaa kama chui. Alifanana na chui. Na mabawa manne na vichwa vinne. Lakini huyu alishindwa mnyama kulinganisha naye. Ni wa kutisha. Sio chameleon. Sio mrukenge. Sio rhinoceros. Si twiga. Ni mnyama wa kutisha sana. Soma. Naye alikuwa na pembe kumi. Alafu nikaziangalia sana pembe zake. Sawa. Natazama. Ndio. Pembe nyingine ikazuka kati yao. Ehe. Naye ilikuwa ndogo. Ndio. Ambayo mbele yake tatu katika zile pembe tatu katika zile za kwanza zikafanya nini? Zikang'olewa kabisa. Alafu natazama. Ndio. Katika pembe hiyo walikuwa na macho kama macho ya mwanadamu. Pembe ilikuwa na macho kama mwanadamu inakuangalia kila mahali ulipo, inakucheke vizuri. Alafu na kinywa kilichokuwa kikinena maneno makuu na masikio hakuna mpenja. Ilikuwa na macho inakuona, iko na mdomo inazungumza vile inataka, lakini haisikiangi, hata upige kelele huwa isikii. Sasa mtumishi, hii vitu vyote tumeona. Naam. Danieli alielezesha hivi vitu vyote. Vinamaanisha kitu gani? Ndio. Nina imani watu wa Isiolo wangependa kujua jambo hili. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Watu wa Isiolo wanataka kujua ni kitu gani? Maana uenda wengine wanadhani hawa watu kwani si walikuwa na uhubiri Yesu jana? Kwani wamekuwa ofisa wa KWS? Hapana. Sio KWS. Huu ni ujumbe wa Yesu Kristo kwa njia ya mifano. Ndio tabia ya Mungu kuzungumza. 12:10 kitabu cha Hosea. Inasema tabia ya Mungu anazungumza kwa mifano. Soma. Tena nimenena na hao manabii. Nimenena na hao manabii kama Danieli na wengine. Nami nimeongeza maono. Alafu na kwa utumishi wa manabii. Kwa utumishi wa manabii nimetumia mifano. Mungu anatumia mifano kuleta kweli tofauti tofauti kwa wanadamu. Yaani wewe pamoja nami tunaposoma mtumishi, ndio unapata kuelewa vizuri zaidi mifano. Na ndio sababu unaona tabia hii. Maana Mungu ndiye mwasisi wao. Hata walimu katika shule mtumishi. Naam, walimu wanafundisha kwa mifano. Kwa sababu kusamea TTC. Hapa Mungu ndiye aliweka ndio mwanzilishi. Mwalimu anaenda anachorea watoto. Niembe. A for apple. Mtoto atakapo wiki mzima. A for apple. Akienda nyumbani. A for apple. Ala, mpaka unaambia ununue ile chat. Akwenda anasoma. A for akikutana nayo kusokoni. Atakwambia mami hii ni hapo. Alijuaje? Aliona mfano. Alifundishwa kwa njia ya mfano. Lion. Kwa hiyo Mungu anatumia mifano kueleza kweli tofauti tofauti. Naam. Ya kwanza, maandiko alisema Mungu alipomwonyesha Danieli, Danieli akaona upepo ukivuma juu ya bahari kubwa. Upepo unasimamia kitu gani? Ndio 49 37 kitabu cha Yeremia. Yeremia 49. Inasema hivi, sawa, 49:37. Upanga ndio juu ya farasi zao, sawa, na juu ya magari yao ya vita, ndio, na juu ya watu wote waliochanganyika ndani yake, soma, nao watakuwa kama wana wake. Upanga juu ya hazina zake, ndio, nazo zitaibu. Ukosefu wa mvua juu ya maji yake, sawa, naye atakauka, yatakaushwa, ndio, maana ni nje ya unapoanza mstari wa 36 mtumishi. Maandiko yanasema upepo inasimamia vita. Ndio. Hiyo ni Yeremia 49 kuanzia 36. Upepo, sawa. Bali hiyo watasomea nyumbani. Upepo unasimamia vita. Unaweza kuongeza andiko lingine. Yeremia 25 kuanzia 31 mpaka 33. Upepo unasimamia vita. Kwa hiyo kitu cha kwanza Danieli kuona, anaona upepo ukivuma juu ya bahari, mtumishi. Naam. Na upepo ni nini? Vita. Sasa vita vikatoka juu ya bahari. Hii haijaingia bahari bage. Lazima tutafute. Kuna kitu kinazungumzwa hapa. Upepo ni vita. Ndio. Bahari nayo ni kitu gani? 17:12 kitabu cha Isaya. Inasema, yaani maandiko Mwenyezi Mungu. Mungu amefunua kila kitu wazi. Wapi sasa kusikia? Unajua kuna maana ama kuna uwezekano hata wengi wenu mmeambia ule mkutano usiende hapo, mtapotezwa. Ala,
utapotezwa na Biblia. Ai. Utapotezwa na Biblia aje? Hii ni kweli kabisa. Haipotezwi. Sijasema ni hivyo. Eh? Nimesema huenda. Eh? Uelewe Kiswahili eh? Eh? Huenda. Inawezekana. Huenda kwa Kiingereza inasemekana aje? Eh? Kwa Kiingereza. Inawezekana hivi. Unasema maybe. Eh? Hiyo ndio nimemaanisha. Ndio. Sijasema hiyo ndio ilivyo. Ehe. Huenda umeambiwa usiende kwa ule mkutano. Kwa sababu utapotezwa. Sasa wewe ni kuangalia, ujue ukiambiwa hii kitu usiende kwa ule mkutano ati utapotezwa. Jiulize ni kitu gani unafichwa. Ehe. Maji anasimamia kitu gani? Saa 17 kuna vilisoma. Aha! Sawa. Uvume wa watu wengi. Uvume wa watu wengi wanavuma kama uvume wa bahari. Sawa. Aha! Ehe. Nguruma ya mataifa. Nguruma ya mataifa. Wananguruma kama ngurumo ya maji mengi. Kwa hiyo maji katika unabii, Bible prophecy. Eh, maji yanasimamia watu wengi. Ushahidi wa kwanza. Naam. Ushahidi wa pili Ufunuo 15:15. Ushahidi wa pili, maji yanasimamia watu, soma. Kisha kaniambia, ehe, yale maji uliyoyaona wapi? Hapo katipo yule kaaba. Ni nini? Ni jamaa, alafu na makutano, alafu na mataifa, kisha na lugha. Kwa hiyo maji katika Bible prophecy yanasimamia watu. Aya, kumbe unabii ni rahisi hivyo kutumia. Eh. Kumbe upepo unasimamia vita kwa nabii. Ndio. Na watu wanaambia ni kitabu kigumu kuelewa. Au kumbe maji yanasimamia watu. Eh. Sasa kama ni rahisi hivyo? Eh. Na wanyama nao wanasimamia nini? Ndio. Ndio tujue kama ni rahisi kabisa. Eh. Danieli 7:17. Inasema, soma. Wanyama hao wakubwa walio wanne. Wanyama hao wakubwa walio wanne ni wafalme wanne. Eh. Watakaotokea duniani. Asante sana. Kwa hiyo wanyama wanasimamia wafalme, na ndio sababu utembee katika paki zote hapa duniani, hutawahi kutana na simba mwenye mabawa. Hutawahi kutana naye. Sasa kama hayuko, hii ni nini? Ni unabii. Ndio. Mungu kuna kitu anazungumzia hapa. Wanyama ama mnyama anasimamia ufalme, utawala. Naam. Tuko pamoja mtumishi? Akiwa mmoja anasimamia nini? 23 hapo. Inasema, sawa. Na habari 23. Ehe. Akanena hivi. Ndio. Huyo mnyama wa nne. Akizungumzia mnyama wa nne. Huyo mnyama wa nne atakuwa ni ufalme wa nne. Atakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia. Oh, kwa hiyo mnyama akiwa mmoja ni ufalme. Eh. Maji yanasimamia watu. Upepo unasimamia vita. Eh. Wanyama wanasimamia ufalme. Eh. Na ndio je, ni kweli Biblia ni ya kweli? Eh. Hakuna utawala unasimama bila vita. Watu wanapigana. Eh. Ufalme usimame. Eh. Hata Kenya enzi za mkoloni mtumishi. Eh. Mau Mau walipigana. Walipigania ufalme. Wengi wetu hapa hawakuwa tumezaliwa. Eh, mwashita. Tulisomea GHC. Mimi nilisoma GHC. Eh. GHC. Mimi yangu ilikuwa social studies. Ndio nilisomea hapo Mau Mau. Eh. Walipigana. Wakamwaga damu. Ndio Kenya isimame. Eh. Hakuna ufalme duniani unasimama bila vita. Hiyo ukae ukijua. Kwa sababu gani? Ina prove Biblia kabisa. Ni kitabu cha Mungu cha kweli. Nikakwambia yule ambaye anasema Biblia si kitabu cha Mungu, inafaa ajiulize tena. Arudi tena bodi yake peke yake. Yeye akwe ndio chairman na members. Peke yake. Ajiulize maswali. Ajiite kamkutano yani. Peke yake. Au Biblia si kitabu cha Mungu? Ala. Biblia ni kitabu cha makafiri. Thubutu siku moja. Hakuna kitu Biblia duniani hii mtumishi. Hakuna swali duniani Biblia imeshindwa kujibu. Lete ya science. Lete ya hesabu. Lete ya chemistry hapo. Iko yote. Geography hapo. Yote. Agriculture hapo. Gani kile nimeacha? Yote ipo tu. Home science lab. Yote home science iko hapo. Kila kitu Biblia. Ndio ina prove Biblia kuwa ni kitabu cha kweli. Hufai kudoubt Biblia. Biblia ni kitabu cha kweli. Na kwa sababu ya jambo hili la mtumishi. Mungu ameruhusu mkutano huko katika sehemu hii. Naam. Ili watu kidogo wafunguke mawazo. Wajue wako wapi, tumetoka wapi? Tuko wapi na tunaelekea wapi? Naam. Lakini shetani anataka kuangalia watu wasianze kusoma. Wakorintho wa 2:11. Wakorintho wa 2. Anataka kuangalia watu wa Mungu wasiweze kujisomea na kujua tuko wapi.
Naam. Unaambia tu siende kwa mkutano, unasema yeye nimesikia. Niliambia nisiende, sawa tumesikia. Hapana, mtu wa Mungu lazima ajitambue. Soma mtumishi. Inasema, soma. Shetani. Na usikilize vizuri mkaaji wa Isiolo uko hapo unaniangalia jioni ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Mungu anakuambia hivi jioni hii. Anasema nini, soma? Shetani. Shetani asije akapata kutushinda. Kwa nini? Kwa maana hatukozi kuzijua fikra zake. Na tunajua fikra zake kupitia nini? Mungu kutufunulia kupitia kwa Biblia. Naam. Je, utajua fikra za shetani? Maana shetani amekuwa akijaribu kuangusha wanadamu. Naam. Shetani alipoingia katika shamba la Edeni, akakuja akageuza lugha. Hawa alipomwambia Mungu amesema tunaweza kula matunda yote ya bustani isipokuwa. Yeye akakuja akageuza. Ati Mungu alisema. Na hawa akaingia kwa box. Tuko na shida mpaka saa hii. Ndio. Anatumia. Yaani watu wa Mungu waangalie wachemke. Asante sana. Mnyama anasimamia ufalme. Naam. Upepo unasimamia vita. Maji anasimamia bahari. Ndio. Ni kitu gani hicho ambacho tunaona hapa? Maji anasimamia watu. Maji anasimamia watu mtumishi. Naam. Wanyama wakubwa wanne. Danieli aliambiwa ndio wafalme wanne. Watakaotokea duniani. Ndio. Wote wana muda mbalimbali. Mnyama wa kwanza. Naam. Mnyama wa kwanza ambaye analinganishwa na simba. Simba analinganishwa na ufalme ama na kichwa cha dhahabu ambacho tumekuwa tukiangalia siku ya jana. Kichwa cha dhahabu kinasimamia ufalme wa Wakaldayo ama ufalme wa Babeli uliokuwa umeanzishwa tangu zamani, na tukaona tabia za Babeli ni kujenga juu ya msingi wa kitu kingine. Hiyo ndio tabia ya Babeli, na ndio sababu unaona ufalme wa Babeli unalinganishwa na simba. Wapi? Yeremia 50 kwa mstari wa 17. Yeremia 50 17 17. Utawala wa Babylon ulianza kutawala miaka 605 mpaka miaka 539 BC kabla ya Kristo. Naam. Kabla hajazaliwa. Ndio. Na kuna tabia ziko hapa ambazo Mungu anataka watu wake Waisraeli waachane nazo kabisa. Maana Mungu hajawahi furahia na hana mpango wa kufurahia wala kufikiria kufurahia chochote kimetoka Babeli. Mungu hana huo mpango. Ndio sababu anataka watoto wake watoke huko. Soma mtumishi. Israeli. Israeli ni kondoo aliyetawanywa. Soma. Simba amemfukuzia mbali. Usikilize vizuri. Simba amemfukuzia mbali nani? Inaendelea kusema hivi. Kwanza mfalme wa Ashuru amemula. Na mwisho Nebukadnezar huyu. Mwisho Nebukadnezar huyu mfalme wa Babeli. Kwa hivyo simba anawakilisha ufalme na wangapi? Wa Babeli. Hamsini hiyo. Piga mstari wa 43. Angalia vile Biblia. Yaani Biblia ni rahisi kwa. Kabisa. Biblia kuna kitabu chepesi kama Biblia kuelewa. Lakini watu wanasema Biblia ni ngumu kuelewa. Wanasomanga maandiko mawili tatu tu peke yake. Mawili. Luka 4:30. Mfano, sijasema ni mbaya. Hebu soma Luka 4:30. Na usika vizuri, sija pastor. Sijasema ni mbaya. Ni mfano ninatoa. Luka 4:30. Hasomi vitu kama hivi. Haya ndio maandiko hapo soma. Soma. Luka 4:30. Lakini yeye alipita katikati yao. Akaenda zake. Biblia inafungwa. Mtu anaanza kutafsiri vitu vyake. Utapita katikati ya shida zako. Na hautaonekana. Ndio. Utapita katika mitihani yako yote. Yes. Lakini hautaonekana. Yes. Utapita katikati ya landlord. Ndio. Na hata kuona landlord gani? Asikuone. Gani tu? Gani asikuone. Rudi 43. Hamsini 43. Hamsini 43. Ndio. Soma mtumishi. Mfalme wa Babeli. Mfalme wa Babeli. Amesikia habari zao. Sawa. Na mikono yake imekuwa dhaifu. Ndio. Dhiki imemshika. Sawa. Na maumivu. Ndio. Kama. Soma. Angalia. Ehe. Atapanda kama simba. Atapanda kama simba.
Toka kiburi cha Yordani. Toka kiburi cha Yordani. Juu ya malisho yasiyo nyauka. Ndio. Lakini nitamkimbiza ghafla. Ehe. Aache. Ndio. Na yeye aliyemteule. Sawa. Nitamweka juu yake. Kwa hivyo Babeli analinganishwa na mnyama simba mtumishi. Eh, Babeli analinganishwa na mnyama gani? Simba. Hapo tuelewane kwanza. Kabisa. Babeli analinganishwa na mnyama simba. Eh. Sasa mtumishi, eh, kwa nini tusome mambo ya Babeli? Eh. Na Babeli iliisha. Eh. 15:4 kitabu cha Warumi. Inasema, kwa nini tusome mambo ya Babeli na iliisha? Soma. Warumi 15:4. Barikiwa. Pumzi ya Mungu inasema, kwa kuwa yote yaliyotangulia kuandikwa, yaliandikwa ili kutufundisha sisi. Yameandikwa ili kutufundisha sisi, ili kwa saburi na faraja ya maandiko tupate kuwa na tumaini. Asante sana. Yale yaliyotangulia kuandikwa yameandikwa yatuone sisi, ili tusije tukapita katika njia ambayo watu walipita ndani yake na Mungu akakasirika nao. Naam. Na ndio sababu Mungu anatuambia jioni ya leo. Kuhusiana na Babeli. Ndio anatuambia kitu gani? 51:6 Yeremia. Sikiliza. 51:6 Yeremia. Maana kuna tabia ziko hapa. Kuna tabia ziko katika Babeli. Ndio. Ambazo wanadamu saa hii wanajitekeleza. Na Mungu anakuambia hivi, soma. Inasema. Ndio. Kimbieni kutoka kati ya Babeli. Mungu anasema kimbieni kutoka kati ya Babeli. Kila mtu na ajiokoe nafsi yake. Na usikilize, sio kila familia. Brother. Unanisikia? Kila mtu. Sio kila familia. Kila mtu najiokoe nafsi yake. Kila mtu na sio kila kabisa. Kila mtu. Yaani mimi kasira kivyangu. Hata mimi peke yangu tu kivyangu. Kivyako, pata kivyake. Kila mtu najiokoe nafsi yake. Soma. Muzikatilie mbali katika uovu wake. Kwa nini? Maana ni wakati wa kizazi cha Bwana. Ndio. Atamlipa malipo. Kwa hivyo Mungu hajawahi furahia na chochote kimetoka Babeli mtumishi. Na ushike hiyo point. Naam. Hajawahi furahia chochote. Sasa kama hajawahi furahia, mbona wanadamu wafurahie vitu vinatoka Babeli? Ndio Mungu anasema watu wachomoke ndani ya Babeli. Naam. Babeli ilikuwa na tabia gani ambazo zilimkasirisha Mungu? Babeli ilianza kutawaliwa. Soma 10:8 kitabu cha Mwanzo. Mwanzo 10:8. Nayo pumzi ya Mungu inasema hivi. Soma. Mwanzo 10:8 kwa wenye kuandika na kunukuu. Barikiwa. Inasema. Kushi. Sawa. Akamzaa Nimrodi. Alafu. Akaanza kuwa mtu hodari katika nje. Ndiyo. Alikuwa hodari kuwinda wanyama mbele za Bwana. Kwa hiyo watu nena. Kama Nimrodi. Kama Nimrodi. Hodari wa kuwinda wanyama mbele za Bwana. Soma. Mwanzo wa ufalme wake. Mwanzo wa ufalme wa Nimrodi. Ulikuwa Babeli. Mwanzo wa ufalme wa Nimrodi. Ulikuwa Babeli. Na Ereku. Na Ereku. Na Akadi. Na Akadi. Na Kalne. Wapi? Katika nje ya Shinari. Kwa hiyo Babeli ya kwanza. Ya Nimrod. Kabisa. Nilikwambia hapa kuna Babeli tatu ndani ya Biblia. Babeli ya kwanza ni ya Nimrod. Ndio. Na Babeli ya tatu imechukua tabia zote zilizofanyika katika Babeli za kwanza tangulizi. Ikaweka, maana tabia ya Babeli ni kujenga juu ya msingi mwingine. Naam. Kwa hivyo inajenga msingi juu ya Babeli zilizotangulia. Ndio. Sasa Babeli walikuwa na tabia gani ambayo ilimkasirisha Mungu? Babeli walikuwa na tabia ya kwanza. Walikuwa nasema mtu anapokufa, hajakufa. Ati nimesema aje? Mtu anapokufa, hajafanya? Hajakufa. Ushike hiyo point vizuri. Babeli walikuwa na tabia kusema mtu anapokufa hajakufa. Anaweza akasikia? Anaweza akaongea? Anaweza akakutembelea? Anaweza akakufanyia mashauri? Ndio. Kinyume na maandiko. Wapi? 9:5. Babeli, kazi ya Babeli ni kupinga maandiko matakatifu ya Mungu. Mungu akisema hili, Babeli anasema hapana, sio hiyo, ni hii. Soma. Inasema hivi. Ndio. Mhubiri 9:5. Kwa maana ndio walio hai wanajua ya kuwa watakufa. Na ni kweli, sisi tuko hapa tunajua siku moja tutaondoka duniani. Lakini wafu, hata uenda kesho ukasikia yule jamaa alikuwa anahubiri hapa jana, hayuko, ameenda wapi? Amekufa. Ameaga. Maana sisi tunajua tutakufa. Lakini wafu, lakini aliyekufa hajui neno lolote. Mtu aliyekufa hajui neno lolote, wala hana ijara tena. Hana ijara tena, maana kumbukumbu lao limesauliwa. Aya, mtu anapokufa amesauliwa. Mtu anapokufa
Hajui jambo lolote, maandiko yanasema mapenzi yao na machukio yao yamevari na usuda yao imepotea yote pamoja. Mtu anapokufa hajielewi wala wana sehemu tena wapi katika jambo lolote lililofanyika chini ya jua. Mtu aliyekufa aje akakushauri, amekaa huko anasubiri jambo moja yeye akaburi tabia mabele yaza hapana. Mtu akiva anasikianga soma mstari wa 10 mtumishi. Mstari wa 10 inasema 9:10 Mhubiri ndio lolote mkono wako utakalo lipata kulifanya. Wewe pamoja nami tuko hapa. Lolote mkono wako utakapopata kulifanya. Ulifanye kwa nguvu zako. Kwa nini? Kwa kuwa hakuna kazi. Hakuna kazi. Wala shauri. Hakuna ushauri. Wala maarifa. Hakuna maarifa. Wala hekima. Hakuna hekima. Huko kuzimu wendako. Mtu anapokufa hawezi akafanya jambo lolote. Babeli akasema hapana, ni kinyume na hiyo. Mtu anapokufa anaweza akasikia. Eh, ndio sababu naona alipokufa walisema alienda kwa jua. Kwa jua. Wakasema alienda mahali pema pepa. Peponi. Hiyo tabia iko duniani. Yeye hapo ni kuangalia je? Mambo haya yanayotajwa hapa yamo katika ulimwengu wa sasa. Rest in peace. Mweke mahali pema peponi. Mweke mahali pema peponi. Wakati Mungu anasema watawekwa wapi? 49:11. Inasema tabia ya Babeli kupigana na Mungu. Babeli inasema mweke mahali pema peponi. Mungu naye anasema mweke wapi? 49:11 Zaburi. Makaburi. Awapi? Makaburi. Sio peponi. Makaburi. Mungu anasema makaburi ni nyumba zao. Hata milele. Mungu anasema makaburi. Babeli anasema wapi? Peponi. Mungu anasema makaburi. Babeli anasema peponi. Naam. Wanafundisha mtu anapokufa anaweza akasikia. Mtu anapokufa anaweza akaona. Unaweza kumwombea msamaha akasikia. Na ndio sababu unaona jambo hili watu na unausikilize vizuri. Kaburini hakuna kazi huko. Umekaa huko unasubiri sauti ya Yesu akutoe huko. Lakini Babeli na branches zake mtumishi. Hiyo kwa leo inatosha. Ndio. Babeli na branches zake. Anasema hapana, mtu akifa atasikia. Unaona kuna imani kwa duniani. Imani ya Kiislamu si ati imani kwa duniani. Kwani tumekuja ku tunaongea kweli tu. We can prove na maandiko. Naam. Na niliwaambia ujumbe huu sio watu wanyonge. Na sio watu waoga. Ujumbe huu. Yaani popote tutaweza hata tukaprove our point. Wanafundisha mtu anapokufa. Kwa maana unaona mtu anakufa asubuhi saa 2, saa 6 anazikwa. Saa 2 saa 6 anazikwa. Wewe jamaa unasema ni kawaida. Ni kawaida. Lakini sasa sikiliza uongo baadhi huko. Ukisema ni kawaida. Wanasema mtu anapozikwa, wakati anazikwa amewekwa huko akifukiwa. Watu wanapotoka wakitembea wakienda, huyo maiti, huwa anasikia vile watu wanaenda anaanza kusema haya. Haya. Na kweli niliacha peke yangu hapa. Sasa itakuwaje? Wanatembea okay, wakienda. Ni imani kwa duniani. Eti hata maiti anajua mwenye anamosha. Wakishaenda hivyo, wanashuka malaika wawili, anaitwa Nankir na Munkar. Na Munkar. Wanashuka uko hapo kaburi. Mungu wako ni nani? Mungu wako ni nani? Jaribu useme Yehova, utapigwa bakora. Pa! Wale maiti wengine wako hapo karibu wanajua, kuna jamaa amekumutwa leo. Imani ya Babeli. Na uwezi enda swali la pili kama ya kwanza hujapata. Hatari. Ndio sababu kasikia wakabuni msemo. Ati adhabu ya kaburini haijali nani? Maiti. Sikiliza uongo tu ambao huko. Kuna mtu ako kaburini sasa amemaliza miaka 1000. Mama hajaitoka swali la kwanza. Nani Mungu wako? Sisi mimi nilikuwa najua ni Yehova. Wanaenda break. Nani Mungu wako? Sasa alikuwa nani? Alikuwa Yehova wa nyoni? Wanarudi tena. Miaka 1000 sasa iko kaburini baada ya kukosana na kwanza. Imani ya kibabeli. Hiyo si ya maandiko. Mungu anasema mtu anapokufa asikii. Na uweze hata ukamhubiria. Uweze hata ukamswalia. Tusome 38:18 Isaya. Acho tunaenda kumswalia maiti. Tunaenda kumwambia maiti. Tunaenda kwa ibada ya makaburi. Eti tumswalie mtume. Atari. Soma. Kwa kuwa hapa tujakaja mtume. Soma. Kwa kuwa Kuzimu. Kwa kuwa kuzimu hakuwezi kukusifu. Alafu
Mauti, mauti haiwezi kukuadhimisha. Soma. Wale washukao shimoni, wale washukao shimoni hawezi kuitarajia kweli yako. Yule mtu ambaye umezika maiti hawezi akatarajia kweli yako, hawezi. Ati utamhubiria uende na masipika kwa kaburi, kwa makaburi umeweka hapo na wiki mbili waokoke, unaita mtu wapi? Mtu aliyekufa yuko kaburini, hawezi akarudi nyumbani. Na shetani akajua jambo hilo, akachezea kabila tatu Kenya hii. Kenya hii kabila tatu, ya kwanza ni Muluya. Mimi alituchezea shere shetani. Muluya anaamini maiti anasikia kabisa, eh. Ya pili Bukisi, eh. Ati nani kama mimi hapa Samari, eh. Na watatu, eh, moja ndio alai hao watatu. Kama jamaa amemsikia tochi hapo, wewe naamini mtu akifa anasikianga. Na ndio sababu unaona mwezi mzima jamaa ligongo na gari akaweka chiroma moja mwezi mzima kwa asubuhi. Mmoja ametulia. Ametulia kabisa mwezi mzima. Huko nyumbani kuku ndio anaumia. Boma linafagiliwa. Nikisaba ndio leteni mmoja sasa. Wakati mmoja anaenda kuchukuliwa mochari, mtumishi, akifika kwa gate ya mochari, hapo mmoja anaanza visirani. Na ni maiti. Lazima omondia lale kwake Kayole, fourth floor. Wanaume wanapambana na sanduku. Sabali mzee. Wanapambana na sanduku, wapeleke huko ka ka ka. Fourth floor huko juu. Omondia lale kwake. Tena asubuhi wanaanza kuteremsha omondi. Gari inapopigwa ikienda wanafika pale Kangemi. Kangemi. Gari lazima rufu. Makadi kwa analete. Angalie ni gari. Gari iko sawa. Iko sawa kabisa. Gari nini baya? Piga start. Hii gari vipi? Kuna wazee wako pale wanaangalia tu hata hii jada mjizi. Amuelewi. Sisi wazee ndio tunajua. Anakuja anambia sikizeni. Omwambia nakataa kwenda nyumbani. Nini mnajisumbua? Sasa omwambia sikiliza. Omwambia mera. Utaenda nyumbani. Wazee wanatoa makoti, wanaenda kwa kichaka wanachukua viboko. Viboko. Geuza Omondi. Omondi utaenda nyumbani. Wacha kutusumbua. Ala. Maiti. Yeah. Wazee mmoja anasema, wacheni kupiga Omondi bwana. Wacheni kupiga Omondi. Omondi. Wewe ni mzuri sana. Kubali tu wende nyumbani. Kubali tu. Wanaongelesha maiti. Kubali tuwe mbe nyumbani. Wazee wengine tuingie pale kando. Bodi ya dharura inaitano. Sasa Omondi anakataa, nini mbaya? Fanyeni hivi. Geuzeni kichwa kiangalie Nairobi, miguu iangalie Siaya. Anadhani anarudi Nairobi. Ikipiga chojuju gari na waka inaenda. Angalia. Yaani ulijifanya mjanja. Sisi ndio wajanja. Kati ya huyo maiti na huyo ambaye anaongea nani amechanganyikiwa hapo? Gari inaenda. Wanaamini mtu anapokufa anasikia. Anaona. Anaweza akapata ushauri. Na ndio sasa kijana mmoja mtumishi, alipita kwa mkutano kama wao, akasikia watumishi wakifundisha ujumbe kama wao. Akajua ala, kumbe mtu akifa huwa asikii. Akajua anajimu tatabua siku moja. Ndugu zake wako anajua ujumbe kama huu. Mama akaja akafa, maana baba alikufa kitambo. Mama alipokufa vijana wakaenda kwa duka wakanunua Galaxy. Galaxy S7. Pia Samsung. Wakaeka like ndani. Waka register kabisa, wakaeka. Namba ya mama. Mama asifikizwe nayo. Ndio akienda anawapigia simu. Ai, alo, nimepita Jupiter sasa hivi tunaelekea Saturn. Mungu kwaje? Wakakaa ni kisa cha ukweli wapendwa. Sasa kabla mama hajazikwa, huyo jamaa anaitwa John. Wacha tumuite leo John mtumishi. Akanyemelea usiku. Akachukua ile simu, akachomoa laini na akapiga simu hapo. Akaenda. Wakazika mama akamaliza. Kijana akarudi shuleni. Akakaa kama miezi sita hivi, kumetulia tu. Siku moja jamaa akaanza kuwaitisha ndugu zake pesa. Bwana mimi shuleni sina hii, sina hii. Ndugu zake anamwambia bwana hali ni ngumu. Wewe tulia bwana, nini? Hata sisi tuliteseka tukapata kazi. Akajua mnajifanya wajanja. Ngoja nitawafundisha lesson. Akachukua ile laini ya mama akaenda wasimu yake. Akaandika ujumbe. Nini?
John anataka 1050. Mbona amemtumii? Unajua niko hapa na kasirika na nini? Wacha wa jamaa amke asubuhi. Eh. Uliona message ya mama? Eh, niliona. Sasa ndugole, twende tukope. Jamaa anacheka tu. Au chochote tumeingia. Ai, shetani akachezea watu. Wakajua mtu anapokufa anasikia. 7:9 kitabu cha Ayubu. Ayubu 7:9. Mtu anapokufa apendwa asikii chochote. Mtu anapokufa. Mtu akifa anasubiri jambo moja akiwa kaburi nzoma. Ayubu 7:9. Ndio. Nayo pumzi ya Mungu inasema hivi. Inasema nini? 7:9 kama vile wingu liko mawe na kutoweka. Sawa. Vivyo hivyo. Sawa. Huyo ashukaye kuzimuni. Ndio. Hata zuka tena kabisa. Ehe. Hata rudi tena nyumbani mwake. Aliye kufa hawezi rudi nyumbani mwake. Wala mahala pake hapata mjua tena. Mahali pake hapata mjua tena aliye kufa na akazikwa. Anasubiri jambo moja. Hata ufanyie makumbusho. Yeye ana soma 21. 14, 21. 14, 21 Ayubu. Ayubu. Hata ufanyie makumbusho. It has been 20 years since you departed from us. But you still live in our hearts. Wanaongelesha mtu alikuwa kitambo nimefupa. Alikuwa promoted to glory. Promotion to glory. Na wewe ukimwambia na wewe situku promote kwa glory, wewe utatolea mbio utaiona. Sasa si mtu anataka promotion? Nani amempatia promotion na kakataa? Hakuna kitu kama sawa mtumishi. Inasema sawa. 14:20 Ayubu. 21. 21. Ndio. Wanawe. Wanawe hufikiria heshima. Yaani huyu jamaa alikuwa tajiri, alikuwa bilionea. Wanawe wanafikiria heshima. Wala yeye ajui. Yeye ako huko hana habari. Ajui. Soma. Kisha wao. Kisha wao waibishwa. Lakini yeye hana habari zao. Mtu aliyekufa hajui jambo lolote. Akiwa pale kaburini anasubiri jambo moja. Jambo gani? Yohana 5:28. Inasema hiyo ndio jambo Musa anapokufa anasubiri. Soma. Musa stajabie mambo hayo. Kwa nini? Maana saa yaja. Sawa. Ambaye wote waliomo makaburini, sio wote waliomo mbinguni, waliomo makaburini, wote waliomo makaburini wataisikia sauti yake. Kwa hiyo mtu anapokufa anaenda wapi? Kaburini. Mtu anapokufa haendi mbinguni, anaenda kaburini. Na Mungu anakuuliza swali leo hapa Isiolo. Mhubiri 3:19. Anakuuliza swali. Kama uko na jibu tuletee hapa saa hii. Kama uko na jibu. Mungu wacha kunalala. Mweke mahali pema peponi. Rest in peace. Nikasikia kiongozi mmoja wa kanisa mke wake alipokufa wa kwanza. Akasema mimi sina haja ya kulia. Maana najua mke wangu anachezacheza na malaika mbinguni. Na watu wanashangilia sema mama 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 wa kanisa kwa mbinguni. Hapo. Sasa hiyo hapo hapo wanamuona maiti iko hapo. Wanasema kwa wapi? Hapo mbinguni. Babeli. Babeli. Mahali ya Babeli. Soma. Inasema Mungu anakutundika swali jioni hii. Mhubiri 3:19. 19 inasema hivi. Kwa maana sawa, linalowatukia wanadamu, linalowatukia wanadamu, linawatukia wanyama. Yaani lile linatokea wanadamu linatukia paka, punda, mbuzi, ng'ombe. Jambo gani? Jambo moja la watukia. Anavyokufa huyu, anavyokufa mwanadamu, ndivyo anavyokufa huyu. Ndivyo anavyokufa kuku. Naam. Sawa. Wote wanayo pumzi moja. Wote wanayo pumzi moja. Wala mwanadamu hana kitu cha kumpita mnyama. Soma. Kwa maana yote ni ubatili. Soma. Wote uende mahali pamoja. Wote uende mahali pamoja. Wote utoka katika mavumbi. Wote utoka katika mavumbi. Na hata mavumbini. Na hata mavumbini. Urudi tena. Usikilize vizuri. Wote wanadamu, mbuzi, kuku, ngamia. Wote wanaenda mahali pamoja. Soma. Ni nani? Inasema hivi. Ni nani ajue kama roho ya binadamu? Sasa usikilize swali Mungu anauliza. Ni nani ajue kama roho ya binadamu huenda juu? Ni nani ajue? Soma. Na kama roho ya mnyama huenda wapi? Huenda chini. Nani ako na jibu atuletee sasa? Nani ako na jibu? Mungu anasema vile kinachomtokea mwanadamu kinamtokea mnyama. Sasa tuasiumu mtumishi. Tuasiumu. Ndio.
si mwanadamu na kuku kulingana na maandiko wanaenda mahali pamoja. Mwanadamu akifa tunasema mweke mahali pema pepo peponi. Yule kuku alichinjwa Krismasi, alienda mahali pema wapi? Atakuwa peponi tu. Ah, wapi? Tumboni. Ndio. Babeli, Babeli. Mungu anasema ajai furahia chochote kimetoka Babeli. Eti tulimpenda Mungu akampenda zaidi. Hakuna kitu kama hiyo. Mungu akikupenda anakuongezea miaka. Si akikupenda anakuua. Mtu amekufa na kansa, ugonjwa kujiletea. Mungu alimpenda zaidi. Hakuna Mungu hapo. Hakuna. Kuna Mungu hapo. Mtu amegonjeka, ameoza paka maini. Ameoza paka hii ya kutoa pumzi inaitwa lungs. Lungs inaitwa kwa Kiswahili mapafu. Kwa sababu ya kuvuta sigara. Lakini unasema mweke bali pepa peponi. Mungu ni mwaminifu. Na acha nikwambie, Mungu ni mwaminifu. Katika uumbaji hakuna stadi wa kuumba kama Mungu. Mungu angetaka wanadamu wengine wakuwa wanavuta sigara mtumishi, angeshindwa kweli? Hakuna. Mungu angeshindwa, angeumba wanadamu wengine wakuvuta sigara, wengine wazuri. Wakuvuta sigara, katoto kangekuwa kanazaliwa na chimu ni hapa. Kako na chimu ni hapa. Kako na chimu. Kanakisa alamu inatoka kwenda juu. Kakizaliwa mama anasema, ai haka ni sigara. Kako na chimu. Basi. Ija kutolea, kupumua kutoa moshi. Maana mapua yako, siya kutoa moshi. Jina saba tatu wa yumu. Mapua yako, siya kutoa moshi. Mapua yako. Kwa hiyo Mungu akitaka uvute sigara, akikuwekea chimu ni tu. Naam, inasema hivi, natabianga imenyuka kama Elio, wanajua ule mvuta sigara. Kama ya gari, kama ya gari moshi. Soma. Kwa kuwa uhai wangu ndio ugali mzima ndani yangu, alafu na roho ya Mungu, ati na roho ya Mungu, ati na roho ya Mungu iko wapi? Hii katika pua yangu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mapua ya Wakristo wacha Mungu. Roho ya Mungu anakaa wapi? Puani. Lakini watu wamefanya ndio kupumua kama dragon lakini ndio moshi. Hatari sana. Hapo dawa inaingia. Babeli imeleta machafuko katika dunia. Tabia ya pili ya Babeli mtumishi. Walikuwa na tabia ya kuabudu jua. Sun worship. Ndio. Babeli. Walikuwa na tabia ya kuabudu jua. Ndio. Ibada ya jua. Na saa iko duniani. Kabisa. Mtumishi wa Mungu Ezekieli anapoonyeshwa katika Ezekieli 8. 16. Ndio. Anaona watu wachache. Maana walianza kuabudu jua watu wachache. Lakini saa hii tunaongea kwa majonzi. Ndio. Saa hii tunapozungumza ni mabilioni ya watu wanaofanya ibada ya jua. Ndio. Wakati tunapozungumza hapa Isiolo, ni watu maelfu wanafanya ibada ya kuabudu jua. Naam. Soma mtumishi. 8:16 Ezekieli. Barikiwa. Akanileta mpaka wa ndani wa nyumba ya Bwana. Ndio. Natazama. Mlangoni pa hekalu la Bwana. Sawa. Kati ya ukumbi na madhabahu. Ndio. Walikuwa wako watu kama 25. Wamelipa kisogo hekalu la Bwana. Ndio. Na nyuzo zao zimeelekea upande wa mashariki. Wakifanya nini? Na wanaliabudu jua. Kwa na kuelekea upande wa mashariki. Ui, mtumishi wa Mungu Ezekieli anapoonyeshwa, anaonyeshwa watu 25. Lakini sasa ni mabilioni ya watu wanaofanya ibada ya jua. Ibada ya jua inalinganishwa na ibada ya Baali. Samueli Wafalme wa pili. Wafalme wa pili. 18. 23. Naam. 5. Nina imani ndio hiyo. Wafalme wa pili 23 5. Ibada ya jua inalinganishwa na ibada ya Baali. Na ibada ya Baali Mungu hajaikubaliana nayo wapendwa. Maana ni ibada ambayo inatukuza kitu kingine. Haimtukuzi Mungu wa mbinguni. Soma mtumishi. 23:5 Wafalme wa pili. Ndio. Akawaondoshia wale makuhani walioabudu sanamu. Makuhani walioabudu sanamu, uweke hapo. Makuhani walioabudu sanamu, alafu inaendelea kusema hivi. Ndio. Ambao wafalme wa Yuda waliwaweka ili kufukiza uvumba. Sawa. Katika mahali pa juu. Ehe. Ndani ya miji ya Yuda. Soma. Na katika kila mahali. Ndio. Pande zote za Yerusalemu. Soma. Nao pia waliufukizia uvumba Baali. Ndio. Na jua. Aya, waliufukizia uvumba Baali. Na jua. Na jua. Na mwezi. Na mwezi. Na sayari. Na sayari. Na jeshi lote la mbinguni. Kwa hiyo ibada ya jua inalinganishwa na ibada ya Baali mtumishi. Ibada ya jua. Ndio. Wababeli walikuwa na ibada hii.
ibada ya jua inalinganishwa na ibada ya bahari. Na ibada ya jua, ibada ya bahari mtumishi, ibada hiyo ufanyika kwa kurukaruka tu. Eh, sio kwa utaratibu. Ah. Inafanyika kwa kurukaru ya bahari. Ya bahari. Ibada hiyo na inaanza asubuhi, inaishanga saa 6 adhuhuri. Wewe ni kuangalia. Mahali naenda kufanya ibada. Inawezekana ikawa ni sehemu hii ya kuangalia mashariki. Wewe ni kuangalia tu. Unaanza kujipanga mapema. Bas. Pastor alitangaza kuna ubatizo mkubwa. Kubali kuweza kutumbukizwa ndani ya maji, ubatizwe. Maana ukishajua mambo haya yote, Mungu anataka ujitoe kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Amen. Hataki ukae hapo. Jiandae kwa ajili ya ubatizo. Ukwe kiumbe kipya. Ufanyie ibada bahari. Maana ibada ya bahari inaanza asubuhi, inaisha saa ngapi? Saa 6. Nayo ni ya kurukaruka. Wafalme wa kwanza 18. 26. Wa kwanza 18:20 na 6. Ni ya kurukaruka tu, lakini saa hii watu wengi hawana nafasi ya kusikiza ujumbe huu. Na ukiuliza watu mpaka watakutungia wimbo. Mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa. Yesu akiwa enzini. Mambo sawa sawa. Acha nikwambie mpendwa. Mambo haiko sawa. Mambo yaliharibika kitambo sana. Kabisa. Mambo yako sawa. Mambo yaliharibika. Maana watu waliachana ibada ya kweli. Waliacha ibada ya Mungu mtumishi. Wakaingia ibada ya bahari. Na jua soma. Inasema wakamtua yule ng'ombe waliyepewa. Sawa? Wakamtengeza. Ndio. Wakaliitia jina la bahari. Wakaliitia jina la bahari. Tangu asubuhi. Hata adhuhuri. Mpaka siku. Hata asubuhi. Mpaka adhuhuri. Alafu wakisema bahari, utusikie bahari, tusikie siku gani jua itakusikia. Soma. Lakini hapakuwa na sauti. Hakukuwa na sauti wala aliyejibu. Hakuna aliyejibu. Nao wakarukaruka ndio juu ya madhabahu. Wakarukaruka juu ya madhabahu. Ibada hizo ziko duniani saa hii. Na unasema mambo iko sawa. Alafu unaniambia nikae nyumbani nisubiri ujumbe huu. Wapendwa, tuogope Mungu. Ibada ya bahari inaanza saa ngapi mtumishi? Asubuhi. Mpaka saa ngapi? Adhuhuri. Ati inaanza saa ngapi? Asubuhi. Mpaka saa ngapi? Adhuhuri. Ati inaanza saa ngapi? Asubuhi. Mpaka adhuhuri. Wewe ni kufungua macho, unaangalia niko wapi? Ibada ya Babeli. Tena ni ya kurukaruka tu. Kurukaruka. Watu wanaruka, wanatoa jasho. Mungu ukiangalia ni kama amekuwa kwenye pool. Ni jasho. Kuruka. Ta cheza ni kama umepigwa radi. Ta. Vitima zikwebea Yesu. Zikwebea Yesu. Ushindwe katika jina la Yesu. Ibada ya bahari. Ibada ya jua. Sasa hivi tunapozungumza ni mabilioni ya watu wanafanya ibada hii mtumishi. Wamejaa. Ima tabia ambayo mwisho tutaangalia jioni ya leo. Maana Babeli iko na tabia nyingi sana. Naam. Lakini tutataka kuangalia ya mwisho. Kisha kesho tutakuja kuendelea kuanzia hapo mtumishi. Naam. Tumesema hatuna mbio, tuko hapa majuma mawili. Mpaka watu wa Mungu waelewe ukweli uko hapo. Wafahamu. Babeli walikuwa na tabia ya kuabudu ama ya kusherehekea birthday party ya kijana aliyezaliwa katika ufalme huu. Kijana aliyekuwa anaitwa Tamuzi. Tamuzi alizaliwa maana mama yake wakati Nimrod alikufa, wanahistoria wanasema si Babeli aliamini, alienda kwa jua. Mke wake akaanza mpango wa kando, watu wakubwa vuta hivyo. Ndio. Akaonekana na mimba. Wa Babeli kwa ukali wao akamwita Malkia. Malkia kuja. Kaa hapa. Hivi si mume wako alikufa? Haya najua alikufa. Sasa mbona tunaona mbona tumbo tu inakuja? Twende akacheka. Kadi nyinyi. Si anajibu najua Nimrod mume wangu, si mnajua alikufa alienda kwa jua. Wakasema hiyo tunajua ni kweli. Sasa unachisumbua ni nilikuwa naota jua. Ile miali ya jua kanigonga nikapata ujauzito. Baba Beli wakaamini mpaka saa hii. Bas.
Wakaamini mpaka saa hii. Eh. Wababeli akasema kwa sababu mtoto wa mfalme. Eh. Lazima apatiwe heshima yote ya mfalme. Ndio. Wakasubiri. Eh. Wakasubiri. Eh. Siku ya kuzaliwa ikafika. Eh. Kijana Tamuzi. Eh. Kijana Tamuzi. Eh. Kuna wengine wakiona hii picha wanaona kitu kingine. Wanafikiria ni Yesu. Eh. Wengine wakiangalia wanaona kitu kingine. Eh. Wanaona kitu kingine. Eh. Kijana Tamuzi akazaliwa usiku saa 6 tarehe 25 Disemba. Haya. Sasa hapo imeharibika mtumishi. Tamuzi alizaliwa tarehe 25 Disemba. Na Wababeli wakamfanyia sherehe. Ndio. Wakaanza kumwadhimisha birthday party yake. 52 31 Yeremia. 52 31. Huyu wapendwa, watu wengi wanapoangalia, wengine wanapoangalia mtumishi, wanasema huyu ni Maria. Ndio. Na wanasema huyu ni Yesu. Eh. Ameuliza anaitwa aje? Hata Yesu wewe ninakwambia tu ni hivyo. Anaitwa Semiramis. Eh. Aitwa Maria. Anaitwa Semiramis. Kuna brother ameuliza pale. Eh. Huyu anaitwa Semiramis mtoto na huyu anaitwa Tamuzi. Eh. Lakini watu wakiangalia sasa wanajua ni Maria. Eh. Na nani? Na Yesu. Na ndio sababu hiyo ni ibada ya kibabeli. Wamewekewa jua hapa nyuma kuonyesha ni ibada ya kibaali. Eh. Jua. Na unaweza jiuliza kama ukweli ni Yesu, alama ya Illuminati kwa mkono inafaa nini? Unafanyia nini? Soma mtumishi. Inasema. Sawa. 52:31. Ehe. Kitabu cha Yeremia. Barikiwa. Nayo pomze ya Mungu inasema hivi. Ndio. Inasema inasema mwalimu. Ehe. 31. Hata mwaka inasema hivi. Hata mwaka wa 30 hata ikawa. Ndiyo. Katika mwaka wa 37 wa kuhamishwa kwake Yoyakin. Sawa. Mfalme wa Yuda. Ndiyo. Katika mwezi wa 12. Ehe. Siku ya 25 ya mwezi. Soma. Ivo Merodaki. Ndiyo. Mfalme wa Babeli. Mfalme wa Babeli. Katika mwaka wa kwanza wa 10 kwake. Ndiyo. Akamuinua kichwa chake Yoyakin mfalme wa Yuda. Alafu. Akamtoa gerezani. Tarehe ngapi? 25. Mwezi wa ngapi? Disemba. Tarehe 25 Disemba. Eh, lakini Babeli ndio ilikuwa sherehe yao mtumishi. Watu wa sasa wanaposherekea, wanasema ni sherehe ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Vitu vitatu Mungu ameficha kwa utukufu wa jina lake. Cha kwanza Mungu ameficha ni siku ya kurudi kwake. Ndio. Mungu alificha kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Cha pili Mungu ameficha siku ya kufa kwako na siku ya kufa kwangu. Hakuna mtu anajua. Ndio. Na cha tatu Mungu ameficha kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Ni siku ya Yesu kuzaliwa. Mungu ameficha kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Ndio. Sasa kama Mungu alificha, wewe ulitoa wapi? Naam. Unaweza kujiuliza swali hiyo. Na ndio uone ilikuwa ni sherehe ya yawa. Na inasherekea duniani mpaka sasa. Kwani inasherekea duniani sasa aje? Yeremia 7 hata mstari wa 16. Yeremia 7:16. Yeremia 7:10. Na Semiramis. Ndio. Na ndio sababu unaona kuna alama ya Illuminati kwa mkono wake. Usikose juma lijalo. Tutaingia kwa undani katika maeneo haya. Ndio. Soma mtumishi. Basi. Ehe. Wewe usiwaombe watu hawa. Mungu atamchukua mtumishi wake Yeremia akamwambia sikiliza Yeremia. Na usikilize vizuri. Usiwaombe watu hawa. Wala usiwapazie sauti yako. Na hata usiwapazie sauti yako. Wala kuombea dua. Na usiwaombe dua maana Mungu alijua wakati watumishi wake wanapiga magoti wakiomba, Mungu anawasikia, anakuwa na huruma mtumishi. Mungu akamtangulia Yeremia akamwambia usiombe kwa ajili ya watu hawa. Kwa nini? Soma. Wala usinisii kwa ajili yao. Hata usinisii kwa ajili yao. Kwa maana sitakusikiliza. Mungu akamwambia sitakusikiliza. Soma. Je, uone wanavyotenda katika miji ya Yuda? Mungu anampatia lecture Yeremia. Uone wanavyotenda katika miji ya Yuda na katika njia kuu za Yerusalemu. Na Yerusalemu ya sasa ni Isiolo, na Nyuki, Timau, Meru na sehemu nyingine. Uone wanavyofanya katika miji kuu hiyo. Soma. Watoto waokota kuni. Wakati wanajiandaa kwa sherehe tarehe 25 Disemba, watoto huenda kutumwa kuokota kuni. Na baba zao huosha moto. Akina baba wanaosha moto kwa sasa, wana make sure makaa yako gunia nzima. Na wanawake wewe sala taratibu. Makaa iko gunia nzima. Ama gunia mbili. Na gas imejaa vizuri. Yaani gas ya kina baba. Ya 13 kg. Imejaa vizuri. Akina mama wanavaa nini? Na wanawake ukanda unga. Akina mama nyumbani wanakanda unga.
ili kumfanyizia mikate nani malkia wa mbinguni kumfanyizia mikate malkia wa mbinguni na kuwamiminia miungo mingine sadaka za kinywaji ili wapate kunikasirisha mimi. Mungu anasema kama kuna kitu kinamkasirisha ni ibada ya tarehe 25 Disemba inamkasirisha akiwa mbinguni. Mimi najua hapa kuna mtu anaweza sema amen. Eh? Ana hapo anasema hapo nimekanyaga red wire. Ndio hivyo. Iko live hiyo. Ana shida lugha ingine anatumia. Mungu anakasirika na ibada hii. Eh? Ya tarehe 25 Disemba. Na ukiangalia hata sasa hivi kuna watu wanajiandaa kwa tarehe 25 Disemba. Eh? Wameweka pesa, wananunua nguo mpya, wanafanya nini? Hiyo nguo mpya siende uhubiri nayo. Eh? Hiyo pesa unaacha, siende ukahubiri ujumbe wa malaika watatu. Eh? Unaenda kusherehekea ibada ya kibabeli. Na kumuninia miungu mingine, sadaka ya kinywaji, na umpendezi Mungu, unamkasirisha Mungu. Na on top of that kutumishi, wakaijua upaka uongo. Mimi nilisherehekea ibada hii sana kabla sijamjua Kristo. Na kuna wimbo ulikuwa unaimba kwa radio, ikifika mood, kuna ile inaitwa mood ya Christmas. Inaanza kusongea songea sana. Unaona hata mazingira yanaanza kubadilika. Yaani hata ukiangalia mtu unaona yenyewe unakaa Christmas. Mambo yamebadilika. Long time ago in Bethlehem, as the Bible say. Sasa ngoja tusikie Bible inasema nini. Mary's boy child, Jesus Christ, was born on Christmas Day. Andiko gani? Andiko gani? Na unasikia? Then men will live forevermore because of Christmas Day. Na watu wanaamini, wanasema iwe hivyo. Watu wanatasha, wanasherehekea tarehe 25 Disemba. Watu wanaharibu mambo, ukiwauliza tarehe 25 Disemba, wacha nikuulize swali. Kama kweli, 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 tarehe 25 Disemba ni birthday ya Yesu. Yesu alizaliwa ndio watu wapate ukimwi tarehe 25 Disemba. Hatari. Yesu alizaliwa ndio wasichana wapate mimba haramu Disemba. Ukimuuliza ilikuwa nimeenda kusherehekea Christmas. Kuzaliwa kwa Yesu, kuzaliwa ukapata. Ndio watu wanakufa maajali ya barabarani mtumishi. Mingi sana. Mpaka askari wanaweka barabarani, wanakula hongo wengine wengi. Kama uko hapo utubu. Kana kwa kana finyu hapo kwa mlango hapo. Pita barabara hiyo ukienda huko juu. Hapa. Maana anajua saa hiyo raia wa Koganga ni kuangalia. Unajua kitambo alikuwa anachukua lesson, wanaangalia lesson. Kule kuna msingi ndani. Anachukua watu saa hiyo anaweka kwa mlango hapa. Atimiaje? Yaje. Umetoka sawa. Tuone ashachukua. Tarehe 25 Disemba. Ndio uwezo unafanyika. Watu wanalewa. Mtu amelewa chakari anatembea ukimuuliza. Brother ni nini mbaya? Najerekea kuzaliwa kwa Yesu. Ala, Yesu alizaliwa kuja pombe. Yesu alizaliwa tarehe 25 Disemba. Ndio ufanye vituko. Hakuna. Mungu anasema ibada hii inakukasirisha akiwa mbinguni. Ndiyo sababu anasema rudi mstari wake wa 4 hapo juu mtumishi. Watu wa Mungu. Mungu anataka watu tutubu. Tumrejee Bwana. Na tumtazame vizuri. Tusije tukakufa katika hali hatari. Wanakwaya jiandae. 51:6 Yeremia tanda hii andiko. Yeremia 51:6. Ndiyo maana Mungu anasema unaposikia ujumbe huu wapendwa. Na uko katika sehemu hii. Na unaona kweli ujumbe huu vile unavyokuja. Unaona kuna mali tulikosea. Mungu anakupatia ujumbe huu wanakwaya mnapokuja kwa haraka kidogo. Mungu ako na ujumbe mmoja kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Jioni ya leo. Si kesho, jioni ya leo. Mungu kuna kitu anataka ufanye katika maisha yako. Anasema kitu gani soma mtumishi? Kimbieni kutoka kati ya Babeli. Na usikilize vizuri mpendo uko hapa. Mungu anasema kimbieni kutoka kati ya Babeli. Kila mtu na ajiokoe nafsi yake. Mungu amekuwa careful kuzungumza maneno haya. Hajasema kila familia. Anasema kila mtu
na jiokoe nafsi yake. Alafu msikataliwe mbali katika uovu wake. Na Mungu anasema msikataliwe mbali katika uovu wake. Maana ni wakati wa kizazi cha Bwana. Ni wakati wa kizazi cha Bwana wapendwa. Atamlipa malipo. Na Mungu anakuja kumlipa mabaya malipo. Ndio maana Mungu anasema unaposikia ujumbe huu jitoe kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Mungu anataka unaposikia ujumbe huu usikubali kuwa upande wa Babeli. Maana Babeli imemkasirisha Mungu. Na ndio sababu Mungu anasema watu waondoke Babiloni. Watu wasishiriki katika mateso mambo ya Babiloni, waondoke ndani ya Babeli. Mungu ni mwaminifu kwako, Mungu ni mwaminifu kwangu. Jioni ya leo anataka watu wapate kumtambua. Watu watukuze jina lake na watu waondoke ndani ya Babeli.